Ni siku ya Ijumaa na kama kawa mtazamaji wa Odi TV ni ya Rochos Corner. Leo tumekita kambi maeneo ya Rich Gang Pumwani, ambapo tunakutana na majamaa, tutadadisi mechi ambazo zinachezwa weekend hii, Jumamosi na Jumapili. Na kama kawa mtazamaji, niko na mdadisi mchanganuzi mganga wetu Jushman. Karibu sana ndani ya Rochos Corner. Weekend yako imekuwa vipi? Mechi kadhaa ambazo ulibashiri wiki jana, mambo yalikuwa sawa? Naam, naam, mimi ndiye mganga. Wiki hii kuna mechi kibao. Liverpool anapiga dhidi ya Burnley. Tumemwona Liverpool amechukua ubingwa, amepigwa mabao mane na mwana Man City. Siku ya kesho Liverpool anapiga na Burnley. Itakuwaje? Naona Liverpool watashinda. Na watashinda kwa mabao mengi, sababu Liverpool wanataka kuwa champions na pia wanataka kuweka ile rekodi katika bara la Europa kama timu ambayo imekuwa na pointi nyingi kabisa. Na naona ni kama wanataka kupita pointi 100. So tu kwa mtazamaji aweke kichwa upande wa Liverpool. Aweke kichwa upande wa Liverpool na pia anaweza sema over 3 goals. Over 3 goals upande wa timu ya Liverpool. Ni mechi ya kwanza mtazamaji. Mechi ya pili mtazamaji, Sheffield anamkaribisha Chelsea. Katika nambari 4 kuna Leicester, kuna Manchester United, kuna Chelsea. Itakuwaje mechi hii ya Chelsea siku ya kesho? Mechi hii itakuwa ngumu, sababu unaona Sheffield United wameweza kufunga Tottenham juzi na wakafunga Wolves. Kwa hivyo wanakuja kucheza na Chelsea kama wanataka kuendelea msimu wao mzuri wa kufunga. Naona ni game inaweza enda sare na ni sare ya bao moja kwa moja. Mchanganuzi Jushman anasema ni mechi ya sare na ni sare ya moja moja. Mechi ya Uhispania, Valladolid anapiga dhidi ya Barcelona. Barcelona amekuwa kisuasua, inakuwaje weekend hii? Naweza kutabiri kuwa Barcelona watashinda. Watashinda kwa mabao kama matatu. Sababu unaona juzi walicheza na Villarreal na ni timu ilikuwa timu ngumu. Na waliinduka mabao manne. Mdadisi wetu anasema mechi ya Valladolid na Barcelona ni over 2.5. Mechi ya nne na ya mwisho ni mechi kule maeneo ya Italia, ambapo Juventus anapiga dhidi ya Atlanta. Kumbuka Juventus alipoteza dhidi ya AC Milan katikati mwa wiki. Kwa kweli hiyo game ilikuwa game ngumu, sababu Juventus walikuwa kipaumbele na bao mbili. Naye AC Milan ikaje kawanyuka bao nne. Atlanta imekuwa inafanya vizuri sana. Na wakati wote wanacheza dhidi ya Juventus huwa ni mechi ngumu. Naona Atlanta itafunga Juventus tena. Na mtazamaji, ni mechi nne ambayo tumedadisi siku ya Jumamosi. Zidi kutizama, manake Jumapili pia tutakuna kupatia udadisi.